Ya, karibu. Leo tutaangalia nini maana ya BF Suma. BF Suma ni neno ambalo limetokana na maneno Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. Hii ni kampuni ambayo imeanzishwa mwaka 2006 nchini Marekani katika jimbo la California, Los Angeles nchini Marekani. Kwa hiyo tunaifahamu kampuni ya BF Suma. Kampuni hii inafanya kazi kuu tatu, ambapo kazi hizo, kazi ya kwanza ni inafanya research and development, ambacho hiki ni kitengo maalum ambacho kinafanya tafiti mbalimbali za matatizo ya kiafya, ambayo makao yake makuu yapo New York nchini Marekani. Ukifika New York, hapo ndipo kikao kitengo hiki ndipo kilipo. Lakini jambo la pili ambalo BF Suma inafanya manufacturing, yani utengenezaji wa bidhaa ambazo zimeshafanywa tafiti. Kampuni ya BF Suma ina viwanda vyake ambavyo vipo jimbo la California, mji wa Los Angeles, ambapo hapa ndipo mahali bidhaa za BF Suma hutengenezwa, ambavyo lazima ujue kwamba viwanda vinavyotengeneza ni vinapewa mamlaka bora ambayo inakaguliwa na GMP pamoja na FDA, ambazo mamlaka hizi husimamia ubora kwa kutengeneza kutokea kiwandani kwenda kwa mtumiaji. Mamlaka ya Kiislamu pia ambayo inasimamiwa inaitwa ISWA au Islamic Society of Washington Area, pia imeipa BF Suma cheti cha halal, ambayo hii ni halal certification au halal certificate, kwamba bidhaa ni salama kwa Waislamu, wanaweza wakazitumia. Lakini jambo la tatu ambalo BF Suma inafanya ni distribution. Hii distribution inayofanyika ni distributor wa bidhaa za BF Suma, wanasambaza bidhaa za BF Suma kwenda kwa namna mbalimbali. Namna ya kwanza, katika bara la Amerika, Asia pamoja na Ulaya, bidhaa zinawekwa kwenye vyombo vya habari na kufanywa matangazo na watu wanaenda kununua kulingana na mahitaji yao. Bara la Afrika, bidhaa zinasambazwa kwa njia ya mtandao au network marketing business. Huu ni mfumo ambao biashara BF Suma inatumika katika kusupply, ambapo hapa watu wananufaika kwa kutangaza bidhaa hizi na kujipatia pesa wao wenyewe kama faida pamoja na commission. Kampuni ya BF Suma imezileta bidhaa zake Afrika mwaka 2010. Na mwaka 2010 iliingia nchini Kenya, 2011 iliingia nchini Uganda, 2013 ikaja nchini Tanzania, 2014 ikaenda Nigeria, 2015 ikaenda Zambia, 2017 ikaenda Ghana, Congo 18, BF Suma pia ikaenda South Africa pamoja na maeneo mengine. Lakini pia BF Suma ni kampuni pekee ya mtandao iliyoanzishwa nchini Afrika. Tukija kuangalia BF Suma nchini Tanzania, hii ni kampuni ambayo makao yake makuu yapo jijini Dar es Salaam, katika jengo la Mlimani Tower, barabara ya Sam Nujoma Road. Hapa ndipo ambapo BF Suma inapatikana, katika ghorofa ya pili. Na pia BF Suma ipo mikoa mingine, mikoa mingi kama vile Mbeya, Morogoro, Bukoba, Mwanza, Arusha, Dodoma, Tanga, Iringa, Njombe na maeneo mengine mengi ambako BF Suma kuna wanachama wa kampuni ya BF Suma. Na kampuni ya BF Suma pia imesajiliwa na mamlaka ya TBS, ambayo hii ni shirika la viwango Tanzania, ambayo ndio TBS. Hii imeisajili kampuni, lakini pia kampuni ya BF Suma inalipa kodi TRA, kwa hiyo imesajiliwa kihalali na ipo kihalali. Hii ndio kampuni ya BF Suma. Asante kwa kunisikiliza. Maelezo au makala hii fupi imeandaliwa na mimi Dr. Ibrahim Fred Chenza, na kuleta kwako wewe ambaye unatamani kuifahamu kampuni ya BF Suma. Asante na karibu tena kwenye makala nyingine itakayokuja hivi karibuni.